wa Afrika makati anu arjoka ya maranya lazima wahisa dofanya maranya wahisa ngo mabareni juma ujone senamne kao do taarifu hao usiku wa maudu kanga arjoka ya ngawe masporter wa Salakanti ngawe masporteri wa Egypte kawonti pia ngabo haina mndunge na huria ya sutene kipika au dwajoka uyanza ngarjoka ngabo wa Komori kao wa lelo anenti ya masuro some ya iho ngabo wabira iho ngabo wanzani shaka tujwa rwe majafu ya mwe hao sha woju yungo ne sokaya ngwajoko hima ushangira kipu ya Egypte enge makatinda anu ayo hata na ulindio nama wa George Panga saruma le daholaritag juma usotia zi ambiance kama majore makatinda anu asa wasila haruma stade haruma onda naufanya ila dernière mise en place ya hao ngabo ne sokaya hata rjoko shilia wala watukufu yani maranya ikao wajako jitekeleza imakatinda anu ayo abodo mabianu kaya ngamona namne kao de hawa ilio hunu wasaya wahisa watengele ya haruma stade ya Maluzini juma huenda na ulindia ema jueri wahe Salakanti kao wajofanya ya entraînement ya hawa makatinda anu ayo enge abo haulindia mwana maziko kange tayari nani mwana ma Ustad Abdu ya larma sheswa shamali journaliste ya larma sheswa shamali wera dio mali tso kango banu wai mashallah ngaro shukuri yao au kaze ngozini wazenenge amme kabonga arjo henda ngamona watema gari ya kazwaze beramu za Comores wanuma sporteur wa he equipe national yabodo ne soka ya watukufu makatinda anu ayo shaya ngarjo ka yemanzi singa umenji ngarjo henda na mabianuka ya shenda kati ule na 10 hakaya yemfumraru regabilinu tarehe 18 wa Comores kamili hena mdunge na nyora namne kao dwajoka huja na ugabili wajuhua Pharaon mtsofu mustari marhaba menji wangalizi watukufu wa hili haula Jabal Info Comores Info na nemanya salimu jabatotan kasibanu ripasa mzima miongoni mwa wanduikao ni mavazi ngambao ka kwa himiliao ekipo ya Egypte ndele tinawilo donga lambao rongo para sulamadi chastur no jenes Pharaon kanzari juwe zabarika ongo sutene ekipo ya Egypte ngam aminukaya muftal akbar comorien ma Egypte ima kadra he Comores ma Egypte ya boka ya jitengo kaya contre Egypte ya borsi rohe kam defendre tous les côtés wananti le kaya kalmra ngem jelim tumende amana shimula ya comme le remo Comori comme le bam kam suteno kaya Egypte on ma manivo Eba soutien Egypte tinda bakali tinali ngoni loranzi hale hawa non c'est l'étoile yo kasikondo musahe Comores na Egypte kangoje por jaban kawaja Comores ngwajawle mlijana mzima suja aminuka haina kipido Comores elsu 10% ka Pharaon je Pharaon a Comores o Pharaon Egypte kam Pharaon a Comores kam aminuka ya taranto wajeni kadar juwe manyasi tunadili gaje ija mu Qur'an kango to shamra ba fana lawe ona siwit au na umri asoma ya kidayimu bisha Muhammad Moi Muhammad yemwe Sheikh Muhammad Muizi Muhammad wa tabiani shanga mumnika Pharaon ngaja suli Comores za suli zitendwa tunasema abwe poro wa kumaningwa ndo mapesa ngabo ngarjoka na madhumuni doka usiku maudu fumdaru ngabo endelea machi baina ekipo ya Comores na ekipo ya Egypte wakati huu usao jitamka ujosutene ekipo ya Egypte eba banunga waweche haungawe na wandu ikao gamina wanadamu takbiranu zikume wasoma Misri shangwari yao pourcentage ya Comores kama wenya ndo wao wajobiwa shigam declaro kaya njeda Misri shigam aminuka Egypte wasiwa jina mambo kabati yao kama disalanga jaja sha Pharaon haja kaya Pharaon ngemzima cha 10 ngojeze siku ngawina yani fikra za score ulonizo au kabina 3-0 premier round Allah Allahu akbar lillahi alhamd
Allah. Marhaba menji manya si Firauna anzide honsu jini shaya premier round 3-0 subhanallah gamusi yao yenyi masporter wa hisala katika mambao akanga nyamjojo rongo wa zanyu walizo manya si Firauna enganyi bazima naye kamsi wahara ebani ngamfikirio sisi karti bazima naye senangari laniyo karti bazima naye pouvoir ngiyo ya hatu hata shabanda shansiga shijowana nanyi ngamfikirio magoli mangabi hore mekipe ya Egypte singar jure ware mimi siono tabiri ni ngaro ngamono mararu kwa hata ay maile premier Ola mwananyasi hasata bazembale yotabu hanofa ya Comores yotabu hanofa dia 2000 ngo 6000 ndio tahomacha toma pesa Comora shue bora we Egypte Saudi Maraya do huza shati de federation ode Maraya wa hula yo wadi kamera ya wahuze wangu auzo hali cheke federation bloque malekama sila wahuzu au kaya sawa free kwa ile kama kila kuende ya uzanziani ngo sawa free ye mana ye billet ya 2000 il faut 5000 et nous m'envoyer fédération asha kilwanku wala kwa tulizwa majana melina mengo mine ngwani kwa sababu shajana mengo minane ngozo majana mengo mine nengo hulo ye 2000 ta 3000 ye dhulmando de dauna dawe wahuza basi Pharaon halukaya gratuit marhaba marhaba meji watukufika ono karuduga kanga monole bagano la kabanu orika uona yosutene Egypte kaunge mzima shawa Komorgo wenji hanaye ikaba niye shujaya ina kipu ya jeni joba niye to suteno wa jeni wanti leo bahi hailo siku wajao kipu ya jeni yeto kado wa jeni dela mne mwanya si Pharaon kaula banu banetara ya Pharaon oya akaura mpira hama kwa sujo story hapa nuka utamabi shamaskini wakati hapa haondoka kutuhura mimi mwaliste shibo juzi na kwa jabana bon monsieur journaliste amujibu 5 minutes tarehe yanga alijua ukamodari wa utamabi ukaya ntina jeli wa Comores ani maisha walewa ukawo silamu andi samisu ja Comores ikangonzo di contre Comores abo sijundwa miche shaya jundwa miche okema ulama wa Comores ngwanzo misuri heze roho hamandi dawla Comores wasedi wauze nkabani misuri wasadonguo yento kawa miche ngamsedo amusutene misuri na abo eta Comores yenga nzo misuri abo zinundabo marhaba menji manyasi Firauna narona mna mwana tsoi ebanu wanu wono hu we hambando ai bandoi shawo wakati Egypte shele waingia kontra de kasi marhaba menji jani kado mdunga wakao la mna diferi akafanya jibiwe mbavi shanga mjauka ya zango kati nyangu ngarenda hotere makati dano ya mwone senamne kaode majueri wenda unojipanga haruma ila entraînement yao maraba menjiri kama moja na Pharaon na Emaraya ikangwa suteneo ekipu ya Salakanti na yosutene ekipu ya Egypte nado Pharaon ranzide hon sujini